afisa habari wa halmashauri au msemaji wa halmashauri. Kwa ujumla halmashauri ya Chalinze, kama nilivyoona leo katika kikao cha mkaguzi, tumeweza kupata hati safi mfululizo kwa muda wa miaka miwili, kwa maana kwamba mwaka 2016, 17 na 17, 18. Hii inaonyesha jinsi gani watendaji pamoja na madiwani tunafanya kazi kwa ushirikiano, kwa maana ya kuzingatia sheria, taratibu na kanuni za fedha. Hivyo matumizi yetu yanakwenda kwa mujibu wa sheria, na ndio maana mkaguzi mkuu wa hesabu ameweza kutupatia hati safi kwa miaka miwili mfululizo. Kwa maana nyingine, halmashauri toka ianze hajawahi kupata hati chafu. Tumepata hati safi miaka miwili mfululizo tangu halmashauri ianze, na tunatarajia sasa kufanya hivyo, kuendelea kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Lakini vile vile madiwani na wananchi kwa ujumla wamefurahia juhudi za wataalamu, jinsi ambavyo tunafanya kazi kuzingatia sheria, taratibu na kanuni, na tunataka sasa tuendelee zaidi kutekeleza miradi yetu ya maendeleo, kwa sababu tunazitumia fedha kwa mujibu wa miongozo kama ilivyo. Tunapata hati safi kwa sababu ya kuzingatia sheria na kanuni, kwa maana ya bajeti yenyewe tunaizingatia na kuheshimu bajeti kama ilivyopangwa na inatekelezwa kama ilivyo. Kutokana na hali kama hiyo tunapata safi. Lakini pia katika matumizi, kitengo cha manunuzi nacho kiko vizuri zaidi katika kutekeleza swala zima la manunuzi, kwa sababu kama tunavyofahamu 95% au kama 65% basi mara 5 ya bajeti nzima ni manunuzi. Kwa hiyo yakifanywa vizuri, ni wazi kwamba lazima tupate hati safi, kwa maana kwamba sheria zote zinazotoza manunuzi, lakini vile vile na wanaoanzisha manunuzi yale wanakuwa wanajua kabisa kwamba manunuzi haya yako ndani ya bajeti husika. Changamoto tulizonazo kimsingi ni katika tu swala zima la vyombo vya usafiri. Kama mlivyoona kwamba ili tuweze kukusanya vizuri mapato yetu, japo tumefanikiwa, lakini tuna imani kama tutapata vyombo vya usafiri vya kuweza kufika mahala mapato yalipo na kukusanya, tutakusanya kwa ziada zaidi. Ukizingatia kwa mwaka tumekusanya kwa 120%, zaidi ya 120%. Kwa sasa tunajua kabisa kama tutapata vyombo vya usafiri, tutavifikia vyanzo vyote kwa wakati, tunaweza tukakusanya zaidi na bajeti yetu itapanda mwaka hadi mwaka. Wito wangu kwa wanachalinze, kwa maana ya wenye vitu wa vijiji ambao kimsingi ndio wadau wakubwa katika usanyaji wetu wa mapato, tunaomba tuzidi kushirikiana zaidi, tuzidi kubainisha vyanzo vingi zaidi vya mapato, na hatimaye basi tuweze kufikia lengo letu na miradi yetu iweze kufanikiwa.